Binti mwambie kuna mgeni. Assalamu alaikum. Nimekuja kumuomba msamaha Mama Isaac. Naomba utoke. Naomba utoke. Najua nimekosea, kwa hiyo nimekuja kuomba msamaha. Kwa hiyo ulichokifanya unakijua? Umekuja kuomba msamaha nani? Nimekuja kumuomba msamaha Mama Isaac. Mfuate kaburini. Kwa hiyo unajua ulichokifanya, si ndio? Najua nimemkosea sana, naomba nisamehe. Naomba ondoke. Unajua kilichotokezea, si ndio? Sasa ili nikusamehe au tukusamehe, unatusaidia kwa njia gani? Mimi ukweli wote naujua. Nitatoa ushahidi wote ili Isaac atoke. Kwa hiyo ulichokifanya kumbe ulikuwa unakijua unachokifanya, si ndio? Najua nimekosea, ndio maana nikaja kuomba msamaha. Sawa. Sawa, nimekusikia. Sawa. Haina shida. Asante. Kwaheri. Oh, Bashia. Bwana Shauri. Vipi hali? Safi. Salama lakini? Salama. Humbushia alikuwa kwako. Nimekuwa bahati maana nilikuwa nitaenda halmashauri hapo kidogo ila kuna katibu kanita hapa ndio nikapitia huko. Naam. Nakusikiliza. Nina tatizo Bashia. Tatizo gani? Nina tatizo kubwa sana. Tatizo gani? La yule mjomba wangu. Isaac. Ni huyo. Sasa kuna tatizo gani jingine wakati hukumu tayari imeshapita? Ni kweli, lakini unajua kama ushahidi uliotoka si sahihi. Fanya. Ndio. Sasa ushahidi uko wapi? Ushahidi ambao ulikuwepo ni yule kijana aliyotoa ushahidi aliyosema kwamba ameyaona yale maswala. Sasa unajua imekuwa kazi kwa sababu unajua wazee wa Isaac na wazee wa yule mtoto tayari wameshafariki. Ni kweli. Sasa ndio kama swala linakuwa sana. Washatakata rufaa. Kata rufaa. Je, ushahidi upo? Ushahidi nao hawa ambao walichukua ushahidi kwamba amefanya ile tukio. Wametufuata na sisi kwamba wamesema kweli hakufanya ile swala. Wao watapatikana. Watapatikana. Basi sawa. Nitalifanyia kazi. Wacha niende hivi jioni, nikirudi nitamwita yule kijana wangu ili anipitie watu kijijini hapa ili tuonane tuweze kulizungumza. Ni kweli. Nitafanya kazi yangu. Nitafurahi sana Bashia. Nitafurahi sana. Nitafurahi sana. Sawa? Sawa. Mnatakiwa kesho nyote kufika kwa sheha. Akina mama kesho mnatakiwa kufika kwa sheha. Mgambo kufika tena wote mhudhurie.
kesho kasha kuna mama mtakiwa vijana wote mhudhurie. Wewe la mgambo. Kesho kasha kuna mama mtakiwa mhudhurie nyote. Wewe la mgambo. Kesho kasha kuna mama mtakiwa vijana wote mhudhurie. Vijana oye! Oye! Wana kijiji oye! Oye! Asanteni kwa kuja. Pia niwashukuru kwa kuja kwa wakati. Jambo jingine la kuwashukuru, umenichagua sheha kijana. Hili limekuwa la ajabu kwa shehia zote nyingine, maana watu tumezoea kuwa na sheha mzee, lakini kwenye sheha yetu kumkuta sheha kijana inapasa pia kujipongeza. Sasa jamani, kuna taarifa kidogo nilisikia, ndio maana nikaamua kukutana kuhusu jambo lilotokea kijijini kwetu. Na kila siku tunazungumza kwamba udhalilishaji jamani sio mzuri, kwa sababu udhalilishaji utasababisha kupotosha jamii, chuki zinaongezeka katika jamii. Karibuni. Sasa kama nilivyoambia, leo hii nimesikia kwamba Isaac ile kesi yake ya kubaka kuwa hakubaka amesingiziwa. Sasa jamani, kama unaweza kumsingizia mwenzako kesi ya namna ile, tutafikia wapi? Tutafikia wapi? Kwa hiyo kwa bahati nzuri wenyewe wameshakutokea, wapo, watatueleza kilichotokea. Kwa hiyo Bwana Mitingo, njoo waelezee wanakijiji ili waweze kumsaidia Isaac. Ni kitu gani ulifanya Bwana Mitingo? Kwa hiyo njoo mbele hapa uelezee wanakijiji ulichokifanya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam. Jamani, vijana wenzangu, nimekuja kuwaeleza kwamba hili swala lilikuwa ni la kupanga tu, na ukweli wote na ujua kwamba Isaac hakumbaka. Kwa hiyo samanini sana. Tulia. Tulia hapa, uko chini ya serikali hiyo. Kaa chini. Hapa tumekuja kusuluhishana, sio kupigana. Vijana rudi hapa. Jamani, hapa nataka utulivu. Tumekuja kuweka mambo sawa. Endelea. Kwa jamani, samanini sana, najua nimekosea. Naomba msamaha kwa hili. Yeah. Haya, nasikia na Amina kwamba alihusika katika jambo hili. Amina, nakuomba njoo uelezewe na kijiji.
Waalaikumsalam. Kaka zangu na dada zangu, nakuja kuombeni msamaha. Ile ilikuwa si kweli. Isaac hajanibaka. Kwa niombeni msamaha. Kwa nisameheni. Baada ya mama na baba kufa, ile ilikuwa ni njama tu. Amina. Basi kaka. Assalamu alaikum. Vijana, na wanasihi sana kwa mambo yanotokezea hapa kijijini. Mjomba wangu Isaac yuko ndani, ana miaka 30 kwa jambo la kusingiziwa, lakini vijana wamejitoa wakasema ukweli. Kwa hiyo vijana, na wanasihi vitendo kama hivi vinavyotokezea tusio vipaumbele wa kwenda kusema ushahidi wa uongo. Nimeumia sana kwa mjomba wangu Isaac kuwekwa ndani ya miaka 30 ndani. Kwa hiyo naombeni vijana wenzangu, tusaidianeni tukamtoa Isaac. Jamani, tuko tayari? Tuko tayari. Tuko tayari. Tuko tayari. Basi naombeni jamani. Naombeni jamani. Tunyanyukeni jamani, naombeni. Kama tuko tayari naombeni tunyanyukeni, naombeni jamani.